Msemaji ni mtu wa muhimu katika taasisi yote ile, kwani ndiye mwenye jukumu mahususi la kusemea, uongozi, usimamizi na wafanyakazi kwa jumla wake, kwa kutoa taarifa fulani au kuzuia migogoro na wakati mwingine kushughulikia dharura zinazojitokeza kutokana na matukio yasiyo ya kawaida, mfano majanga. Kimsingi, msemaji anayo majukumu kabambe, ikiwa ni pamoja na kuifanya taasisi au shirika kutoka kuwa ya mtu mmoja kuelekea kuwa ya watu wengi kwa kufanya yafuatayo. Mosi, kujenga taasisi au shirika katika taswira chanya kwa kuaminiwa. Mbili, kuondoa vizingiti vya kisaikolojia vitokanavyo na uelewa mdogo wa jambo husika, hali inayopelekea hofu na mashaka katika jamii iliyodhulika na jambo hilo. Na mwisho ni kupata kuungwa mkono na umma kutokana na jitihada zinazofanywa na taasisi husika. Endapo msemaji atafanikiwa kutoa ujumbe wenye afya katika umma iliyodhulika na janga fulani, basi atakuwa amefanikiwa kupunguza matukio, mfano magonjwa, ajali, mapigano na wakati mwingine vifo. Je, ni kwa namna gani msemaji anaweza kuwasiliana au kutoa ujumbe kikamilifu? Kwa kutumia kanuni ijulikanayo Crisis and Emergency Risk Communication, CERC, msemaji anaweza kuongeza uwezekano wa kuwafanya watu wasikilize ujumbe wa taasisi, kuamini ushauri, matendo na mapendekezo yatolewayo kwa kujidhihirisha katika mambo kadhaa kama ifuatavyo. Moja, huruma na kujiari. Msemaji hana budi kuzungumza kinagaubaga huku akiwa mwenye huruma inayoonyesha hali ya kujali. Aidha, katika ili msemaji anatakiwa kukubali na kujihusisha kwa umma kama mshirika halali. Msemaji awasikilize watu ili kupata maarifa na uzoefu utakaomsaidia kutoa ujumbe unaotakiwa. Mbili, uwezo na utaalamu. Msemaji anatakiwa awe mwenye elimu ya kutosha na uzoefu utakaomsaidia kuanzisha au kudadavua ujumbe mgumu usioeleweka ili ueleweke kwa hadhira. Pia awe kiungo na mshikamano katika vyanzo vingine vya habari vilivyo sahihi. Tatu, uaminifu na uwazi. Msemaji anatakiwa awe mwaminifu kwa kutoa ujumbe ulio wazi. Katika ujumbe wake afafanue taasisi au shirika inafanyaje kazi, na pia akidhi matakwa ya umma na vyombo vya habari kwa kutoa ufanuzi ulio wa wazi. Nne, kujitolea. Msemaji ana budi kufanya kazi kwa kujitolea, kwa kutoa taarifa zilizo za kweli mara kwa mara ili kuelezea malengo, maendeleo na changamoto za shirika au taasisi husika. Tano, uwajibikaji. Msemaji hana budi kuwajibika kwa kutimiza ahadi na kufanya tathmini ya maendeleo ili kuisaidia taasisi kufanikisha katika mawasiliano yake. Sita, tabasamu ili kuwavuta waandishi wa habari. Msemaji anatakiwa awe mwenye sura ya kutabasamu ili kuwafanya waandishi wa habari kuwa karibu naye, kwani wanahabari ndio watasaidia kufikisha ujumbe wa taasisi kwenye jamii. Saba, kujua ni namna gani, lini na kwa nini ujibu au usijibu maswali. Msemaji anatakiwa awe mwenye uwezo wa kuelewa mazingira yanayomzunguka kwa wakati uliopo ili kuepuka mitego ya maswali yenye lengo la kuzoofisha jitihada za taasisi. Nane, kutochukulia masuala kibinafsi. Msemaji anatakiwa aelewe kuwa anachokizungumza si matakwa yake, bali yupo kwa niaba ya taasisi, hivyo ajiepushe na hisia au mawazo binafsi katika kuwasilisha ujumbe. Tisa, kuboresha nafasi kwa vyombo vya habari. Msemaji ana budi kuelewa kuwa vyombo vya habari ndio sehemu pekee inayopeleka ujumbe kwa watu wengi, tena kwa haraka, hivyo avipe muda na nafasi ya kutosha endapo patahitajika ufafanuzi. Kumi, tumia mifano halisi ya dunia. Msemaji hana budi kutoa ujumbe uliofanyiwa utafiti, takwimu na kutoa mifano iliyo dhahiri. 11, ifahamu hadhira. Msemaji anapotoa ujumbe anatakiwa aelewe ni kundi gani alilonalo. Je, ni wasomi wa vyuo vikuu, vijana, wazee, wanawake na kadhalika.
Hizo zikiwa ni sifa baadhi kati ya nyingi wasemaji wanaosemea taasisi na mashirika ya serikali au binafsi wasipokuwa nazo kuna uwezekano mkubwa wasifikie malengo yao. Ni mimi mtayarishaji na msimuliaji wako Javius Kajege Biarushengo kutoka chumba cha habari Magereza makao makuu iliyoko Msalato jijini Dodoma, nikikuaga hadi wakati mwingine kwa elini.